Igerekete kabiru gwa murutire wa wira wa thirikari ya Kenya kwanza thutha wa kuoya utongoria wa bururi mwaka umwe muhituku kuringana na mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga augite ati Kenya kwanza makoretwo magithii mugaru uria makorirwo makiria muingi wa Kenya mwandikito mwangi wa murugi no ratuhingurira mutamburiko muthenya wa umuthi tumpongeze His Excellency, the fifth president. Thutha wa mwaka umwe wa thirikari ya Kenya kwanza kuoya wathani wa bururi, ngwataniro ya Azimio la umoja ni ikitie kabiru wathani na murutite wa wira wa thirikari ino. Azimio, tuliamua ya kwamba tutaangalia vile jao jamaa wanafanya kazi, na baadaye sisi tutatoa maoni, ambayo ni maoni ya kikweli kabisa. Akieli ya sikaro ini isi isi ya kutemania lifoti ya uthuthuria wao, mutongoria wa ngwataniro ino ni Raila Odinga, ya kaumithitie na njirane ne thirikari ya kiugate ni nyitite migwate, honge itiganite ta kiama gia kuhuranira ihoto cia Uruti Wira kotu, ategutigana na thutha kuingirirwo kwa wiyathi wa ciama. Tumeona kama ile shirika ya yani waajiri, Federation of Kenya Employers, ndio naongea wakilia kwa niaba ya wafanyikazi. Chama ambaye imewekwa pale nitakana ikuwa inatetea wafanyikazi. Yote ni kuhakikisha kwamba hakuna upinzani katika bunge. Kumaliza vyama vya upinzani ili Kenya irudi katika utawala ya chama kimoja. Raila ni agwite ati mutongoria wa kiama giki ni Francis Atwoli akoretwo ekiritwo muhuko na kuriganirwo ni wira wake wa gutetera Aruti Wira na makiria hindi ino garama ya miturire ithiete na mbere kuritohira a Kenya. Jana tumeona kama ile shirika ya yani waajiri, Federation of Kenya Employers, ndio naongea wakilia kwa niaba ya wafanyikazi. Chama ambaye imewekwa pale nitakana ikuwa inatetea wafanyikazi, ambaye ni KOTU, imenyemaza kimya. Atujasikia totu sauti ya KOTU hata kidogo. Bwana Atwoli hayuko mapale lolote. Raila nionekete gukirira tafarira cia thirikari na makiria hari uheani wa fataraitha ya raithi akiuga ati eno ni tafarira ya kuiguna na andu amwe kiumbe akiuga nio maragura na kumiederia arimi. Lakini kilimo ni moja ya ile sekta ambayo imegatuliwa. Wameingia kwa upande hiyo ya kununua mbolea na kuleta kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Na mealiini ya Ruto na ilia akoletu akiruma keni kwa mekinyaniria ya mauduni matatu, Raila akiwate eno ti mealio ya kuhudhiru ni mutongoria wa bururi, akiwate ni mago kwa rumakia nilira muruga mwakore mwigi isaiku hei. Mliona juzi mfanyi biashara moja anatishwa. Anaambiwa ati mambo ni matatu: uhame utoke Kenya, pili ni kuweke jela, au tatu ni kupeleke mbinguni. Hadwini Hamudingi TV, ria kwa Mwangi wa Murugi. Asante sana.